hata ndani ya Biblia. Wapi? Kama una neema eh, ni bure. Yeah? Angalia hata Zakayo juu ya mti. Mama yangu. Alikuwa na neema ili amuone Yesu. Alafu angalia na huyu mwingine alikuwa anaitwa huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Kwa miaka 10 na miwili. Aminati. Akaona Yesu kwa sababu ya neema. Okay. Akagusa pindo lake. Akapona. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema ya Yesu. Neema ya Yesu. Sijarukwa na akili mimi. Sijarukwa na akili mimi. Wacha nimba. Wacha nimba. Wacha niruka. Wacha niruka. Wacha ni dance. Ni dance. Wacha ni dance. Wacha ni jaza. Wapi? Neema imeshuka. When God is in you, you will never be the same again. Again? Yani wakati Mungu wako ndani yako, hautakuwa vile tena. Ina nyasaye. Ekerale imeyao. Imepi. Ama ngana ni garibu. Omine. Aya ningorende. Otaguanye. Otata itiko igwa. Irenze ngora. Ama ngana nyasaye.